Anasema huyu mwenye shamba alienda anataka kuajiri watu. This farm owner went to employ people. Saa 12 asubuhi akapointi wa kwanza. At 6 he took the first. Wakakubaliana ingieni shamba. They agreed getting the farm. Wakaingia shambani. They got in the farm. Wakati wanaendelea na kazi. Saa 3 asubuhi. The third hour. Akakutana na watu wengine wako idle. He met other people were idle. Akauliza ninyi mbona mmekaa hapa sasa? Why are you just like that? Wakasema hatuna kazi. We have no job. Akasema njoni haraka. Usisahau andiko unasema mavuno ni mengi watenda kazi ni wachache usisahau. Remember that scripture. Asema jamani wa saa 3 na wenyewe akapewa kazi wakaanza. Kwa hiyo kila anayekuja shamba anakuta waliotangulia. Everyone is coming is wanaendelea na kazi. They continue working. Walipoendelea. Maandiko yanasema ikafika saa 6. Mwenye shamba naye akaja akaangalia tena huko barabarani. The owner also akakuta wengine. He found other people. Akasema mbona nanyi mko hapa? Why are you idle? Wakasema hatuna kazi. We have no job. Hatujapewa kazi. Asema nanyi njooni shambani. Come the vineyard. Na wenyewe wakajiunga. They also joined. Kumbuka wamekuta wengine zao walianza saa 12 wengine saa 3 wakati wanazunguka tena akakuta wa saa 9 at the 9th hour na wenyewe wamekaa. He met people. Wanasema itakuaje? They were idle. Leo tunakula nini? What we eat today? Hata mbona nyinyi mko hapa? Wasema hatuna kazi. Na nyinyi ingieni kazini. Na wenyewe wakaingia kazini. Wakati anazunguka zunguka tena. He was going round. Akawakuta wa saa 11. Lisali moja kabla ya saa 12 kamili kazi ifungwe. Akawaambia na ninyi mko hapa mnafanya nini? What are you doing there? Wakasema hatuna kazi. Akasema ingieni kazini. Na wenyewe wakaingia kazini. They got to work. Wakaanza kufanya kazi. They started working. Saa ya malipo ikafika. The time of payment. Kumbuka kuna waliofanya tangu saa 12 asubuhi. From 6 in the morning. Kumbuka kuna waliofanya tangu saa 3. Wengine saa 6. Wengine saa 9. Na wengine wameajiriwa saa 11. Wakati anasema walete sasa walipwe. Wale wa saa 1 wakatarajia walipwe zaidi. Ya wale wa saa 12. Lakini mwenye shamba akasema hapana. Ninawalipa wote sawa sawa tulivyokubaliana. Kama tulikubaliana dinari nitawalipa dinari wote. Lakini hao wakaanza kuumia. Kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Kwa nini usingetuongezea? Nini evangelist unataka kusema hapa? Haijalishi uliokoka wa kwanza kuliko kina nani. Haijalishi ulianza huduma wa kwanza kuliko kina nani. Haijalishi umetokea wapi mpaka ukafika hapo ulipofika. Lakini katika nyakati za mwisho angalia hata wa saa 11 wanachukuliwa. Hata wa saa 12 wanachukuliwa. Bwana yuko tayari kuwachukua watu. Hujachelewa bado katika jina la Yesu aliye hai. Ufalme wa Mungu bado unatafuta watu. Ndio wako walio hai. Lakini haimaanishi ya kwamba ni bora kuliko wengine. Ndio wako walio stahili. Wamekuja wa kwanza. Wameokoka wa kwanza. Ukisoma maandiko hadi mwisho utaona Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kuna watu Mungu anawatafuta katika nyakati hizi. Na wako huko barabarani wamesimama. Wengine ndio mmekaa hapa sasa. Lakini Mungu anawatafuta na waangalia, maana shamba lake liko tayari na anataka waingize kwenye shamba lake. Nisikilize, wengine si kwenda kuhubiri, wengine ni kwenye uchumi wenu. Anawaingiza kwenye shamba kiuchumi ili mnapobarikiwa myasimamie makusudi ya Mungu. Sasa haijalishi nani amewahi, nani ameshelewa, maadamu mimi ndio ninaajiri na mlipa ninayetaka ninavyotaka. Sema amina kama unanielewa kitu nasi. Amen. Kwa hiyo kama unajiona umefika, pole sana. Kama hujaona umeshakaa vizuri, pole sana. Anasema mimi natafuta hata wa usiku. Wa usiku nitawaita. Na nikishawaita wa usiku nitawalipa sawa sawa na wa mchana. Ni kweli kuna walio kutangulia. Kwenye wokovu wamekutangulia. Kwenye huduma wamekutangulia. Kwenye uzao wamekutangulia. Lakini na neno moja juu yako. Wewe ni wa jioni lakini utalipwa sawa sawa. Wewe ni wa jioni lakini utapokea majira yale yale Mungu aliyokusudia. Aliyekombolewa na aseme amina kamera. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. To God there is no coming late. Wala hakuna kuwa. Not even getting early. Lakini Mungu hatoi vitu kwa upendeleo. But God does not give people things. Petro akafungua kinywa chake akasema hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. I know no God has got katika kila taifa. In every nation. Mtu amchaye Bwana. A person who fearing him. Ukubaliwa na yeye. Is accepted by him. Haijalishi wameitwa asubuhi. Regardless they were called in the morning. Wameitwa mchana. Regardless they were calling in the afternoon. Wameitwa jioni. Regardless they were called in the evening. Ile ya kwamba wameitwa. But the fact that they are called. Atalipwa sawa sawa. Na kile ambacho Mungu amekusudia. To what God has planned, surely. Hizi nyakati za mwisho. These are the
latter days. Lakini watatokea wachungaji wenye nguvu. There will emerge pastors who are powerful. Ni hizi hizi nyakati za mwisho. The same seasons, the last watatokea days. Washirika wenye uchumi wenye nguvu. There will emerge members of the church with the financial power powered by their riches. Mungu anapoita watu katika nyakati hizi za mwisho shambani. People at this time with the vineyard. Usiwe na mtazamo tu wa kitume na kinabii. Do not have a perspective of a usiwe na mtazamo tu wa kichungaji. Don't have a perspective of a pastor. Kama amekuita upande huu asante. If he called you in that side. Lakini kuna namna nyingine Mungu anawaita watu shambani mwake. But there is another way God is calling people in his vineyard. Kwa habari ya kusimamia makusudi. About standing by his will. Wengine Mungu atawainua kwenye nafasi za kiserikali. Some of them God will lift them in governmental positions, knowing for his own glory. Mimi siju umechukuliwa saa ngapi. I don't know at what point, at what hour you were. Wengine wanaweza wakawa asubuhi. Some can be invited in the morning. Na wanataka wapewe zaidi pole. And they want to be paid more. Unajuaje wewe ni wa asubuhi? Baba katika jina Yesu unajua nimeokoka miaka 10 sasa. You know I've been born again with the past. You are of the morning. Kuokoka kwako miaka 10 ya kumaanisha kwamba utapewa zaidi anayeokoka sasa hivi. To be born again 10 years does not mean that is going to disqualify. Kuhubiri kwangu miaka 30 au 20 hakumaanishi mimi ni bora kuliko ambaye anahubiri kuanzia leo. My preaching 30 years ago does not mean I'm better than a person. Hii itakusaidia sana kwa sababu kuna mahali utaanza kunungunika kama wale wengine. This will help you because there is a point we start. Maana walianza kunungunika. They start to complain. Mungu. Ah, God. Wewe bwana shamba. Kwa nini umpe kama mimi? You learn like, why do you pay? Anasema nilipokuchagua tulikubaliana. When I took you. Sauli. So hakuwahi kutembea na Yesu. Never walked with Jesus. Tena Sauli ndiye alikuwa anaua watu wanaotajataja jina la Yesu. And Saul was persecuting people who were mentioning the name of Jesus. Lakini siku moja Sauli alikutana na Yesu. But one day Saul encountered Jesus. Yesu akamwangusha, akamgeuza, akawa mtume. Jesus took him down and transformed him, made him an apostle. Tangu amekutana na Yesu. From the moment he encountered Jesus. Na maisha ya Sauli yalibadilika. And his life changed. Mitume 12 hawakutaka kumpokea Sauli. 12 apostles did not like to accept Paul. Kwa sababu wanasema huyu sio mtume kwa sababu hakuwa pamoja nasi. He's not an apostle because he was not with us. Lakini Paulo alipojieleza vizuri kwa mitume. Paul explained to them very well. Wakamuelewa. They understood him. Wakampokea, wakamfundisha maeneo ambayo alipaswa kufundishwa. They taught him areas supposed to be taught. Lakini tunamuona Paulo ndiye amekuwa mkubwa. But we see Paul was na kufanya kazi kubwa katika injili, a lot of work in the gospel. Pengine zaidi ya wale waliotembea na Yesu. Yamkini ndio mwanzo wako wa imani. Paraventure, this is the beginning of the faith. Yamkini ndio katikati ya imani. You are the middle of your faith. Yamkini ndio unajitahidi kuanza kuingia wala hujaingia moja kwa moja. Struggling to get in there. Lakini habari njema ni kwamba kwa huyu Mungu. The good news is with this God. Hakuna kuchelewa. No coming late. Wala hakuna kuwa. No coming early. Na kwa huyu Mungu. And to this God. Hakuna kupendeleo. There is no kwa sababu ya sura, because of the faith, au kwa sababu ya wakati, because of the time. Lakini zaidi ya yote kwa huyu Mungu, but above all to this bado anatafuta watu watakaoingiza katika, yani hadi usiku anaajiri watu, even at night is employing people. Ni kweli ni wakati wa mwisho, truly the latter days, lakini bado anaajiri watu, but still hiring people. Anataka watu ambao tu wako hawana kazi. It was people were idle. Maandiko haya yanasiri pia. The Bible, this scripture is also secret. Yanasiri sana. This scripture has got a secret. If you are available, kama wewe upo tayari, he will use you. Atakutumia.